Hey, hey, today's another time of the day, and today we are going to look about lighting in cinematography. Na ninapozungumza lighting katika cinematography, nini ambavyo nakuwa namaanisha hasa zaidi? Kwa maana ili uweze kupata picha yako, kitu ambacho kinatakiwa kuzingatiwa ni mwanga. Je, kabla siendelea mbele, uliwahi kupiga picha katika giza na ukaweza kupata ile hali ambayo ulikuwa unahitaji au kumpata subject ambayo ulikuwa unamhitaji? Ni jibu lake ni hapana. Zaidi na zaidi utapata giza katika screen yako. Kwa hiyo katika siku ya leo, basi nataka nizungumzie kuhusu taa. Ninapozungumza taa au mwanga, ninamaanisha kwamba ni ile hali ya kumfanya subject wetu ama object yu aweze kuonekana. Pasipo kuwa na mwanga, subject hawezi kuonekana. Haijalishi ni mwanga wa aina gani, ni mwanga wa taa, ni mwanga wa jua, ni mwanga wa nini, lakini ni mwanga. Na leo ninaenda kuzungumzia aina tatu za mianga ambazo mara nyingi zinaweza kufanya video yetu kuwa very cinematic, kuwa katika muonekano mzuri. Moja kwa moja tuweze kuangazia mwanga, aina hiyo ya mwanga ambayo ni aina ya kwanza, tunasema kuna key light. Ni aina ya pekee ya mwanga ambayo unakuwa na mwanga mkali kuliko mianga mingine yoyote ile. Kwa mfano, kwa mchana tukiwa kwa nje, tunaweza kutumia jua kutumika kama key light yetu, kwa sababu tunapokuwa nje na jua linapiga, basi linakuwa na mwanga mkali sana, ambapo hata wakati mwingine unaweza kuwasha taa nyingine ama tochi isiweze kuliathiri jua. Kwa hiyo hiyo ndo key light, kwa maana ndo main light. Hiyo ndo main light. Okay, na kuna aina nyingine inayoitwa fill light. Fill light hii ni taa ambayo inatumika mara nyingi kwa ajili ya kuweza kuondoa shadow ama kuipa support key light. Kwa maana kwa mfano, key light yangu mimi, ukinitizama vizuri, key light yangu iko hapa inatokezea huku. Kwa maana fill light yangu imetokezea wapi? Huku, ambayo yenyewe inakuwa haina mwanga mkali kwa ajili ya kuweza kuondoa hivyo viumvuli. Lakini aina nyingine ambayo ni ya tatu sasa, tuna lighting ambayo inaitwa back light. Kwa maana hii inakuwa ni ipo nyuma ya subject. Kwa maana inakuwa nyuma, chukue hapa, inakuwa nyuma yangu. Kwa maana yenyewe kazi yake kubwa ni kuweza kuseparate ama kutenganisha ukuta na subject wetu. Kwa maana hii ndio inakuja kutengenezwa kitu kinachoitwa 3D. Tunasema 3D ndio inakuja kutengeneza ile hali ya kutenganisha ukuta, yani hali ya kuweza kumfanya subject awe huru, asije akaonekanika kama kagandana na nini, na ukuta. Kwa mfano kama mimi, unaweza ukaona kwamba okay, huyu mtu ni kule nyuma yake kuna mwanga na huku, na ndo maana ukiangalia mimi na background yangu, basi kuna utofauti. Huwezi kujua kwamba mimi nimegandana na background yangu. Hiyo ndo kazi ya backlight. Moja kwa moja basi niweze kusema tunaishia hapo katika siku ya leo, na siku nyingine basi tuweze kukutana kwa ajili ya kuweza kuangazia umuhimu wa taa kiujumla. Usiache kuendelea nami director wako Mayswipe, usiache kufuatilia account yetu ya Nature in Talent, na usiache kusubscribe. Jamani, bonyeza neno subscribe ili usije kupata mambo mbalimbali. Asante na tukutane tena katika wakati mwingine.